if five people are going to kwenda kusimama, I know saizi ukiuliza watu wana register political parties watakwambia no, we can even decide to form a coalition. But if we cannot agree now, how sure are we that we are going to form a coalition in future? Because the more we stay split, the more a lot of differences inatokea kati yetu. And chances of reconciling inazidi kukua nini, kukua dim. So, I agree with you, KOT. I like the piece that you are making now. Even I think in the near future, nataka tuone tukitengeza platform, tumlete huyo Sam Otero, tumlete Hanifa, tulete, you know, those all those people ambao tulianza wote movement. There is nothing that is irreconcilable. Important is that we know why we started this movement. It was not about personalities. It was not about personal differences. You don't need to start screaming KOT analala namna gani, anafanya scandal gani, anaongea namna gani. No. We not started the movement because of OT or of KOT Mabonga. Our goal is William Ruto, and William Ruto is still there. So why are we diverting now? Kuangalia ati sijui KOT jana, sijui alisema nani, sijui KOT alifanya nini, sijui Morara, sijui amefanya nini. It was not about these people. Our objective is still there. Nani kwanza kutoa hiyo? Now, Ruto umekuwa, umesikia mara nyingi hata juzi wakati alikuwa analeta kina Raila, akisema government ni kubwa, inatosha kila moja. That is the only thing that ninaweza kusikia Ruto. So, tukitoa Ruto, government itaaccommodate kila moja. Lakini tusifike huko kwanza. Tuanzie hapa. It is only because of unity that we can be able to defeat our enemy. Personal differences will always be there. Even with your own blood brother, you cannot tell me that you have brothers that sometimes hausikii kwamba kuna vile wamekuudhi, but do you cut them off? No. They will still be your brothers. We were united for a common purpose. And that common purpose is still there. So what is my differences? Hata kama unasema sijui nani alikuwa ameenda wapi, nani alikuwa ameenda wapi, umeenda wapi, umerudi na ukasema, guys, we are still together. Let's remain on the course. So KOT, I support you. In movement, hatuhitaji kubear grudges. Manake tunajua kwamba we are fighting one common enemy. Tukienda kuinda simba, alafu tuanze kupigana huko mstuni, simba atakuwa anakuja akikula moja baada mwingine. Ni sababu Waswahili wanasema vita vya panzi neema ya kunguru. The more we are fighting, the more Ruto is benefiting. The more we are fighting, the more our enemy is finding opportunity to infiltrate us. So ninakuunga mkono KOT 100%. This is what I've been expecting to hear, and I tell you, this is a good information now that you can relay. Let's reconcile. Let's stick together. Tusianze kupigana. Movement inahitaji watu. Movement inahitaji marafiki. Movement we need to form alliances. Even as we are talking of alliances, not all politicians tutaweka kwa gunia moja. There are those that are useful to us. Akina Martha Karua uliona juzi yako katika mstari wa mbele anapigania juu ya Morara. Okia Omtata, he has been with us. Ruben Kigame, he has always been with us. These are people that we need in our movement. They are useful to us. And then there are also people that we can use them the way they have been using us. For example, hata huyu Rigiji, akikuwa impeached, we can put him behind us because atakuwa na information ambayo itatusaidia to know the weakness of Ruto. We have to understand that. Hatuwezi kusema tu kwamba ati hapana, hata sisi tunaringa tu. No. We have to be wise in a movement. Kuna watu, yes, we cannot allow them to be in front. But we need them amongst us because they have information that we need. That is why watu kama kina Martha Karua, they have been in these spaces for very long time. They have been in movement for very long time, revolution. There are
some secrets that they know that we don't know. There are some connections that they have that we don't have. This war that we are in is not a small war. Kupigana na serikali, anywhere in this world, is not an easy thing. Serikali huwa iko na system. Watu mkisikia tu system is not system within the country, even outside the country. You think Ruto anatoa pia na jiote? So we need to know how the system works. And all of us, we can be rest assured that we don't know how that system operates. But there are people that they have been in those lines, and all they know how to penetrate those systems. The reason why unaona Raila ajawahi kuwawa ni sababu yeye ni mtu alikaa na kapenetrate na kajua how the system works. The reason why Raila unaona na zingine anaweza kupeleka maandamano hata katishiwa, lakini uko na simu moja imetoka somewhere na president akanyamaza na president akaanza kumtafuta kufanya handshake na yeye, because amejua kupenetrate. We cannot just go blindly. So we don't need to be divided. We don't need to be divided. This is not a small war. This is not a child play. It's not a child play. Hata si jambo tunaongea hapa. Don't think that it's a child play. Ukiwa na audacity ya kuzungumza, know that you are very daring, and you already put your life in the line of danger. Basi tumejitolea. Wote ambao tuko hapa, hata listeners, wote tumejitolea. Lakini msifikiri kwamba tunikujitolea tu, it is a child play. It is not a joke. When government declare you an enemy, these people, they have everything. They have intelligence. They have all the resources they need. They have technology in their disposal. We don't have. Yes, ulisikia kama ule Beatrice Vila alikuwa anaongea hapa. She has all it takes, but what she lacks is resources. She has all the skills. But now government have both the skills and the resources to fight with us. And the mechanism. And the structures. Kwa hivyo hii keotia na zungumza, the reason why unawana keotia na zungumza, maybe ajetaka kuzungumza kila kitu. But because of these few days, he has been privileged, amezunguka hii Kenya, na kuna vitu ambao ameona. Sio tu kwamba tu anaongea out of nowhere. Seems keotia toke kwa online akatembea mashinani akaangalia. I'm sure kuna vitu ambao amejionea akajua, yes, this is not a small journey. So guys, mtu asikuje kwa space tukaanza kurusha, tukaanza kusema, as long as we are subscribing to the same course, let's unite, let's focus, let's strategize as one. Mtu wote mwenye anatusupport, mtu wote mwenye ni enemy wa Ruto, we always say the enemy of your enemy is your friend. Automatically, there is no two language about it. The enemy of your enemy is your friend. Sasa mukisha malizana na your enemy, then now you know the side ambao huyo sasa enemy wa your enemy alikuwa anakaa. But as long as you are united for one cause, so KOT, please, I would be very happy kwamba kuna siku ambao tunao spaces with all those people. Tusianze kupiga kina Kimuzi, tukapiga hawa kina nani. Watu wanafanya mistakes. We are human beings. We are human beings. Hakuna mtu anaweza kufanya makosa. Na we do mistakes, we regret, and we have to get back to the course. So kama kuna mistake mtu moja alifanya wakati moja, haimaanishi kwamba that is what defines them. Now, mtu kama this guy ambao tumekuwa tukipiga sana, Otero, just a mistake alifanya siku moja, na ile kazi alifanya from even before that June, and then tunasahau kila kitu just because of that one thing that he did, we sacrifice him. It is not fair. Baada ya kukua movement, enemy wake bado ni yule yule. Hanifa ni mtu ambao unaona amefanya kazi nyingi. Even this guy that we keep on also attacking him, Bonfas have fought for this government, against this government for a very long time.
But now, because government akina Itumbi wamekuja wakasukuma, you know, because Dennis Itumbi, kumbuka ile kazi ya kopale ni kuangalia. Kesho utasikia maanza kusema KOT, kina Morara, sijua anachukua pesa kutoka wapi, sijua anafanya nini, and they would want to make us believe that those government bloggers, they are genius in their own way. If we are not careful, we are going to be misled. Same with NIS. They'll be here. They'll be even DMing you. Unakaa kidogo unaona mtu amekudiam. Umesikia story? Story gani? Umesikia KOT? KOT unajua anafanya kazi Ruto. Aswadanganye kwa species. And you will believe. They are in these spaces. They are strategizing. And that is why I agree. We know Beatrice anasema. Kwa hivyo, Beatrice kumbuka ni sorry. Nitakurifa kidogo Beatrice. Lakini, ametupatia insight nzuri. Yeah, she's a journalist. Amekuwa na these people. That's why you know, she's not comfortable to discuss strategies here. Because she knows. So let's be careful. Na tuache mambo ya kubaguana. The more we get divided, the more tunamalizwa. Thank you so much, KOT. I support. Toria. Toria? Okay, on Sando. Yes, sir. Thank you for recognizing me. Yes, I want to agree with everything that you've said.